Mambo vipi? Popote pale ulipo, karibu tena kwenye channel hii. Tuweze kujuzana tips mbalimbali za kuweza kujitengenezea pesa mtandaoni. Sasa leo nayo tovuti moja ambayo hiyo tovuti kazi yako ni moja tu. Unaweza ukachagua moja ya kazi ambazo leo mimi nitaenda kueleza. Katika tovuti hiyo kuna kazi nyingi, ila kikubwa ni kuweza kuona wewe unachagua ile ambayo una uwezo nayo. Miongoni mwa kazi hizo ni pamoja na kuinstall app kutoka kwenye Play Store ama kupitia Play Store, alafu kaweka kwenye simu yako na ukaweza kujitengenezea pesa mtandaoni kwa njia rahisi kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi leo nitaenda kueleza hatua moja baada ya nyingine. Jambo la kwanza, hakikisha unaingia kwenye channel ya Henry Kidawa kama hivi, alafu na bofya hapa kwenye kitufe cha rangi ya nyeusi ikiandikwa subscribe, wewe bofya ili wewe subscribed, alafu baada hapo bofya kitufe cha notification kama hivi, bofya all ili kuendelea kupata taarifa hizi punde tu ninapokuwa nimezipakia mtandaoni. Sasa moja kwa moja mara baada ya kusubscribe, na video zangu hapa ziko nyingi, kwa hiyo chagua yoyote ile ambayo unaweza kuona kwako inaweza kukufaa ukajitengenezea pesa mtandaoni. Sasa tovuti ambayo nitaenda kueleza leo na hauhitaji kuweka pesa yote ile mtandaoni, ila kikubwa ni wewe kuweza kutumia bando lako kutengeneza pesa zaidi. Hii ni miongoni mwa tovuti ambao unaweza kutengeneza pesa bila kuweka chochote. Moja kwa moja basi mimi nitaenda kukuonesha hii tovuti mara baada ya kuwa umesubscribe. Sasa ingia kwenye browser yote ile ya simu yako, search Zoombugs, andika tu Zoombugs ambao ni ukibofya tu hivyo, alafu baada ya hapo nenda ka search yenye alama ya dola ikionyesha zoombugs.com kama hivyo, utabofya hapo ili sasa iweze kufunguka, na ikifunguka utaona jinsi ya kuweza kujisajili kwamba earn cash by completing survey, watching TVs, doing offer na kadhalika. Sasa hapa kuna kazi nyingi ambazo nimekuambia unaweza ukafanya survey, kujibu maswali rahisi tu, maswali mbalimbali. Wakati mwingine wanahitaji maswali kuweza kujua unatumia app gani, inafanyaje kazi, maoni yako na kadhalika. Lakini pia unaweza kupata pesa kwa ajili ya kuweza kuwatch TV, yani kwa maana kwamba unatazama vipindi mbalimbali vya televisheni na ukaweza kujitengenezea pesa. Lakini pia kufanya offer zingine kama za kuinstall app na kadhalika. Sasa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaiona tovuti hii kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo inafanya kazi, na pia unaweza ukaangalia URLs hapa, unaweza ukapata kitu gani, basi moja kwa moja unaweza ukabofya kama hivyo ili kuweza kuona. Na kuna watu ambao wameendelea kulipwa kupitia tovuti hii kutokana na kile ambacho wanakifanya. Sasa moja kwa moja twende kuweza kuona tovuti inavyofanya kazi. Ukibofya hapa utakuwa umeingia moja kwa moja kwa kulogin na utaona dashboard yako ikionyesha kama hivi na ukaweza kutengenezea pesa. Sasa hapa kuna wale ambao wanahitaji survey, utaona namna survey ambazo zinafanya kazi. Mfano hapa nakwambia register on freecash.com and earn at least coin 500, alafu utapata kama 0.5 dola, unaona. Lakini na nyinginezo kama hii hapa nakwambia register, activate account and collect point hizo 300, na hizo utaziconvert sasa kwenda kwenye dola moja. Unaona wale wakina mama au wakina dada ambao wanapenda magame ama wanaume ambao wanapenda magame, basi hii inaweza nikasema ni nafasi yako pekee kuweza kujitengenezea pesa mtandaoni. Sasa moja kwa moja mimi nimekuambia tunaweza kuona jinsi ya kuweza kufanya kazi kwa kuinstall app hizo moja kwa moja. Mfano hapo unaweza kuja kwenye survey. Sasa hapa kwenye watch TVs hapo utaona kuna TV mbalimbali. Sasa nategemea wakati hizo kama kuna video ambazo zimeachiwa ama la. Mfano hapo utaenda kwenye hii ya video hii, utabofya hapa start. Kama zipo basi atakwambia zipo, unaweza ukawatch video zao na ukaweza kutengeneza pesa. Kama wakati haja release au kuziachia, na maana kwamba subiri wakati mwingine. Kwa lakini hapa tukibofya hivi na maana kwamba kwenye video inaonekana kwa sasa hakuna video. Sasa unahitaji twende kuona kwenye kuclick hapa, unaweza kaamua kwenda kuclick hapa matangazo mbalimbali na ukaweza kuitengenezea pesa. Kama hapa wanakuambia sign up, complete a wide variety of click offers, redeem your rewards. Kwa kama hivyo hasa mimi nahitaji kwenda kueleza kwenye apps hapa kuweza kutengeneza pesa kupitia apps. Kwenye apps hapa moja kwa moja utaingia, kazi yako wewe utatakiwa kusoma hiyo app wamesema ufanye nini.
Mfano wanakuambia Unique Casino, wale wazee wa kubeti, kucheza magame mbalimbali na kujitengenezea pesa. Mfano hapa kuna hili Unique Casino ambalo unatakiwa kuinstall, ukiopen unajisajili, alafu na make deposit ya dola euro kama 25, alafu unaendelea kucheza, utapata pointi 15,750. Sasa hatuhitaji kuweka hela sisi. Mfano wewe tunaenda kwenye Alibaba, wanakuambia install Alibaba alafu open, utapata pointi 61. Lakini kuna hii hapa pia Alibaba B2B Marketplace, install and open, unapata pointi zako 50. Tunapozungumzia pointi 50 maana kwamba hizi zibadilishwe kwenda kwenye hela. Sasa moja kwa moja mfano atakwambia my daily cash install and open, verify your phone number, utapata labda point 25. Sasa moja kwa moja let's say unahitaji hii, utabofya hii. Baada hapo moja kwa moja kama na simu yako unaweza ukascan kodi hii au ukakopi kodi hii hapa moja kwa moja. Ukisha copy kodi ina maana kwamba hii link utabofya hii linki ili download hapo ende kwenye simu yako. Sasa kama unatumia simu ina maana kwamba wewe ni kubofya tu hii linki itafunguka. Kwa sababu mimi natumia kompyuta ndio maana iko hivi. Sasa mimi hapa ili niweze kwenda vizuri nitaandika hapa email yangu vizuri kabisa kama hivi, alafu moja kwa moja nitapokea hiyo link kwenye email. Nitabofya hapa alafu moja kwa moja nitaingia huku kuweza kuangalia nimeweza kutumiwa ama la, na tayari nimeshatumiwa kwamba your link to any point 25 is below the offer requirement install and open, verify your phone number. Basi unaona, kwa hiyo ambacho nitakifanya ni kubofya hiyo link. Sasa kama unatumia simu utabofya moja kwa moja. Sasa kwa sababu situmii simu ndio maana naambia hivi. Sasa nitaattach hapa video moja ikionyesha moja kwa moja ninavyotengeneza pesa kupitia hiyo linki. Nitabidi niingie sasa kwenye email kwa simu. Mara baada ya kuingia kwenye simu hapa utaweza kuangalia jinsi gani kuweza kufanya kazi. Nitabofya hii link ambayo nimepewa hapa alafu install kwenye simu yako, alafu mara baada hapo unaiopen, utakuwa umeshamaliza na kuweza kutengenezea pesa. Na hapo unaona kwamba kuna sehemu mbalimbali, Palm Store, Google Play Store au games. Kwa hiyo mimi nitaenda hapa kwenye Play Store alafu niweze kudownload hiyo link ambayo nimeweza kutumiwa hapa kwa njia rahisi kabisa. Tuweze kuona inafanyaje kazi na kuweza kuitengenezea pesa mtandaoni. Ina MB 6, haina shida, ngoje tuweke hapo. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kuitengenezea pesa zaidi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya hivyo. Unaona sasa moja kwa moja ita load yapo shamalizi na install. Basi ukisito scan kwa sasa nitaenda kwenye email huku alafu niweze kwenda, kwa sababu nahitaji tu ni open. Kwa nitapiga next kama hivi. Baada hapo next okay. Baada hapo basi tulishamaliza. Okay, walisema tu verify sim. Okay, basi na mimi nitasema okay, sio hii hapo. Kwa basi ukihitaji kuverify hapo sim ndio unaenda kuzipata zile pointi 25. Sasa mimi sihitaji kuverify, ila kazi yako unaweza kutengeneza hivyo pesa mtandaoni. Kwa hii leo naomba tuishi hapa. Asante sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe channel hii.